Sasa tunaendelea pale pale tulipoishia, hapa ni 15, inaitwa Love Tears. Naam, karibu. Mzuri. Binti huyu hapa ambaye anaitwa Lesioni anakumbuka mambo kadha na kadha mara mwisho. Sasa namna kijana ambaye anaitwa Jengo alivompatia ile kwamba Lesioni binti mmoja Lesioni naranchingu acha. Bas naomba tu marafiki. Mimi hapa ni kwamba sitokutenga tena. Jengo hanado amuzo. Sawa? Sinja kusamian. Ni mara mwisho ni kwamba dogo ni kwamba alimwacha na nini mpaka alibakwa. Mambo kadha kadha ni kwamba nakumbuka. Sasa binti kapotea, wengi wanaamini kwamba yapo amekufa. So mara mwisho ni kwamba alibakwa na mwaje alisema kwamba kamuua. Isiyo. Da. Tunazidi kusonga mbele. Haya, basi sasa wakati huo dogo huyu hapa ambaye anaitwa Juni. Kojima. Alimwomba binti kwamba tafadhali usiende, tafadhali usiondoke. So mara mwisho nilimsubiria sana mama angu aje. Mako. Lakini ni kama mama angu chukua polisi. Hakuja bali alipoteza maisha. So dogo ni kwamba jamuona mama yake, na ni kwamba mama yake analipoteza maisha kwenye hospitali ya vichaa ambapo sasa alihifadhiwa na yule mzee mzima ambaye anaitwa Hante Juni. Shida ni pesa. Kwa nini mwambie tu kwamba usiondoke? Kuke dro isuyon. Basi hii inazidi kumfanya binti akumbuke mambo kadha na kadha. Tichi. Mara mwisho alivyokuwa na furaha na Hanje Nguo. Ndio. Dogo ni kwamba anataka baki tu na mtu mmoja, sasa hivi ni kwamba ana mtu wa kumtegemea. Hakama hapo nataka tu kwa na mtu mmoja, si ndio? Dogo akamwambia ndio. Haya, basi sasa ndo kama hivyo. Wakati huo tunakuja kufanya film mzima. Leo hapa kuna ugeni mzee. Amekuja afisa polisi huyu hapa ambaye anaitwa yes, Kim Sango. Anamjua kabla hajifiche. Hapa kuna mzee mmoja ambaye hapa amekuja kumuona. Na hapa kuna baadhi ya vijana wa kutosha tu. Okay. Wengine wanacheza pool table, wengine wanacheza kamari. Sasa ni kwamba alishaikuwa kama taga enzi hizo. Sasa walivyomuona ni kwamba walimuogopa kama huwa amejificha mzee. Hey. Kumbe mtaalamu sasa hivi ameacha kazi bana wa polisi. Bari yako detective Kim. Punjikjom chaletame. Eh? Nimesikia bana tumefungua duka ili hapa. Yuko wapi bosi wako ama kiongozi wako? Yuko bado yana. Wewe ni nani bana? Mimi ndo bosi hapa eti. Ajani. Mheshimiwa. Aidi. Ya. Izadi ajashi. Embo msalimie mzee huyu hapa ni kama babangu. Mzee. Bari yako mheshimiwa. Ta punike. Nimekuangalia tu, nimegundua hapo umetoroka nyumbani, si ndio? Ndio, sio. Huyu jina lake la kweli na utana na anaitwaga mtu kuangalia kwa macho, anapenda sana kuangalia vitu kwa macho. Ah! Basi bwana Kim ni kwamba amekuja hapa mtumele mzee huyu. Pono du jom hana taa de kuyo. Ah, sema naomba nipatie yeye baadhi ya vijana ni azime. Kuna binti hapa ambaye namtafuta kwa lazima nimpate. Te. Na hata leo ni kama alipigwa simu, yani alimpigia simu bwana mdogo hapa. Ndio. Kikapaya. Basi ni binti wa Lita so. Na lazima nilipe deni kwa babake. Sio mara mwisho kama nilimkamata babake. Juu njende. Kama lazima utakuwa nikichapa. Mimi niliacha kazi za polisi kitambo sana. Huyu mzee ni kama naye pia alishakuwaga polisi. Sasa hivi ana maisha yake na nini baada ya kuachaga kazi ya polisi. Sasa na mimi ni vijana wa kutosha ambao sasa chochote ambacho nakihitaji hapa mjini kufanya uchunguzi anaweza kusaidia, unamlipa tu pesa. Unaona? Kwa hiyo kwanza jamaa wakamletea shida mzee mzima kwamba atoke. So mara kadhaa ni kama alishaikuwa kamata. Hasa jamani someni bana. Kwa mambo yaliyopita hapo zamani sawa. Hila ni saidi ni haya. Basi. Pana pili kunyumbani ya kwa Hante Juni. Yaani sasa kwa baba Jengo. Dogo ni kama mara mwisho anaondoka nyumbani. Chomo de kwa leo njana. Chomo rasa handphone bora kwa maasimida. Sasa ya namba ambayo ulimpigia Jangu ni namba ya Nisjang. Kwa hiyo tutajua wapi alipo. Chazanamu utuke tuwe nungoji. Sasa itakuja labda kama Kim Sangwa akimpata mapema, yani kabla yetu. Utuke alikoyo. Vipi pia kusena na Jangu? Utafanya kitu gani ijua mwanao? Na chamu uni shuungu kata. Sama nasa kama ni mtu ambaye na bahati sana. Mirata arasita. Sabu ule mtoto ni mpuiza mwondoka nyumbani. Siezi kumbembeleza. Wacha ishi maisha yake huko. Hawe chokora mbele kwa mbele. Tumelewana eh? Kuja shikiri mtashi na yapisi kuneji ma. Tena usitia kabisa kutamka jina loo mpuzi mbele yangu mimi. Haya. Uzunda ilike mbojo. Basi pana pili za sound of yana. Walonyosho baadhi ya picture za binti ambaye anaitwa Lesio. Na ambaye wengi wanaamini kwamba amekufa. Lakini sasa dogo mara mwisho alipigwa simu na binti. Binti ni mzima kabisa, yupo, ila sasa yupo mafichoni. Lakini pia chingaro la aju jiljiri hiyo kuma.
Eh, lazima ujue namba ambayo sasa alimpigia mzee mzima ni namba ambayo ni ya nani, kwa sababu binti alitumia simu ama namba ya mtu mwingine kumpigia Jenghu. Na hiyo namba ilikuwa ni namba yule mwanamke ambaye Ben Majima ni Anisjan. Unininga pego. Mega twangiro pomdro kosong jim hetta. Haya. Sasa wana vibe la hatari. Unu jungro tongaan saram juso da naonika nega da. Basi leo mimi hapa nitaangalia namba. Kuna jamaa asema ina namba vile najua. Hii imetengenezwa na yule Mr. Nyundo. Eh. Amka kimya cha kelele. Ba. Wewe. Nikunde. Ni namba hapa ina nani? Wewe paka vile najua namba. Ah, sema sijui. Sasa mimi nitajuaje namba simba na mimi sijui. Mangchi. Amesema sijui imetengenezwa na Nyundo. Yaani mtu mmoja ambaye anaitwa Nyundo ni mtaalamu sana mtu mtundu. Huyo ni mtu ambaye sasa anakutengenezea namba ya simu. Ukitaka labda namba ya simu anakutengenezea, lakini pia ana uwezo wa kutengeneza vitambulisho. Basi alifuata pona pili. Huyu lazima atakuwa anajua mwenye ile namba ama mwenye namba ambayo sasa alimpigia Jenghu. Unaona? Sana mbona utumika ilikuwa ni namba ya Nesjan. Na hata mara mwisho ndo kama huyu jamaa hapa alimtengenezea namba mwanamke fulani. Sasa lazima useme alionyeshwa hiyo namba. Basi naomba nisaidie kuniambia nani ambaye alimtengenezea namba hii. Haya. Wakatoza sana pili. Yavla. Wewe Jenghu. Anakuja binti hapa ambaye anaitwa Njo. Huyu ni binti wa yule afisa polisi akuta, hey, kuna taulo hapa. Yaani anamfahamu mzee hapa. Sasa sababu? Apunaenda chomsoro shikinya. Wewe unakuja kwamba unamwambia mtu ambaye anaumwa kufanya hapa usafi, eh? Tungejinya. Wewe ni mpuuzi. Mara wasimi nsa. Yaani unavuzili kukua na unavuzili kuwa mbaya, hem kwa na adabu. Kwa hiyo bwana wewe babu wewe mzee vipi wewe? Eh. Sawa. Haya, hem nifuate na wewe. Sasa jamani msome hicho kitabu. Haya. Mimi kama usijali bana. Sasa ni usiku. Dogo samondoka nyumbani. Usitele kusumi bana. Wewe ingia ndani. Vita sima pana. Unajua mimi sasa kimni kwamba ameelewa sana mpaka sasa amezimia. Kwa hiyo njoo lala alafu kesho asubuhi utaondoka. Imaa sima pana siwezi kwa sababu utajisikia vibaya. Hapa sasa kuna baridi. Acha mimi niondoke. Kwa hiyo Bobi tena pia nampenda kweli kweli Jenghu. Niruke bwana kwa damba mpyonanya. Ah, sima sasa unazona kwamba kukufanya uondoke na mnemo wangu ndio utatulia. Wewe subiri hapa, ngoja kwanza nikamwangalie Mrs. Kim kama ameamka. Sawa, ni sasa mamake na binti, binti yule ambaye anaitwa Lucyon. Akamsomea kwanza ramani. Kama atakuwa macho tabidi azuge. Kama wenda atakuwa amelala huko ndani, basi ni kwamba ataingia naye ndani, atalala, kesho asubuhi ni kwamba atasepa. Sasa dogo ni kama ameondoka nyumbani. Mara mwisho ni kama alikumbana na mzee. Sasa alivutaka kuondoka. Binti alifika na penda kumuita Jenghu. Hai Jenghu. Basi najua kabisa kwamba machozi yako yani macho yako hapo yanatoa machozi kwa sababu ya upepo. Mwanaume analia. Anasema ndio. Sikoso mungu anya. Mimi hapa silie tu kwa sababu na huzuni, hapana. Farabi. Bali nalia kwa sababu ya upepo, kwa sababu upepo unavuma. Kwa macho yangu ni kwamba anatoa maji, yani anatoa machozi. Yuko hapo mpuzi, eh? Sasa mama kumbe alikuwa macho. Anamkuta kijana hapa mbele ndo alosababisha mpaka binti yake kapotea mpaka sasa hivi. Sasa mama nimekwamba binti yake ni marehemu, mama ni jinsi anavyoamini. Alimtupia mwavuli, kwamba chukua mwavuli wako na uondoke mpuzi wewe. Eh? Jinga kabisa. Umewezaje kuja hapa wewe? Na kaya tu ndo alosababisha matatizo kwa binti yangu. Mpaka binti yangu ameuawa. Mama, sioni ajafa. Sasa mara mchu nikaba nimpigia simu Jenghu. Haya sima pana. Unaonyesha kutokana eti binti yako bado ni mzima. Yaani wewe kama usikutana na binti yangu, basi una binti yangu sasa hivi yote ni kama singemtokea. Angeishi kama kichanjo lengeza sasa singekufa. Yote ni kwa sababu yako. Basi nirudishie binti yangu sioni. Mama tafadhali acha. Jenghu naye pia ameumia eti. Eh? Naye pia kwenye maumivu naye pia anasikitika kumpoteza leo sioni. Naye pia sitaki kukuona.
나 피한 너 왈래 왈래 분발하고 갑니다. 마마 갈래 그래 그래. 니들은 왜 살아 있어? 하나 쓰마 빈장과 미쿠 팔아프니에 바로 미쿠 아줌마 관이 니 모아 아줌마 같은 빈장과 미쿠 파. 유쿠 앞이 소니 왕고. 소연이 소연이 들려. 소연이 왕고 유쿠 앞이. 내놔. 니 레테 빈장 와라카 소연이 왕고. 내가 지금도 못 버티지 않겠어. 하나 쓰마. 이거 그래 그나 마빈트 왕기 남보 하나 테세카 또 포트 나 빈장고 쿠엘이. 관이 니 아우 탄 토케야. 울지 마요. 우슬레타 파달리 바나. 소연이 니 캄바 타로디. 안돼. 힌조아 힌조. 빈트 니 캄바 카포티아 나 니니 스마 유포. 이라 빈트 니 피아 나 미니 캄바 암시카지 니 캄바 마라 무시 니 미텔케자 모나. 나 타로니쇼 가제타 모자 산라 티비티시 캄바 야포 니 캄바 미쿠파. 나 아틀레 무토토 니 캄바 라 과키 미샤우시 캄바 투 세페제투. 사부 한테 주니 캄바 나 타카 페사. 페사 mbazo babake wakamba ni kwamba aliziacha na sasa yule babake kwa anamtaka ndugu yake wakamba ambaye ni yule dogo ambaye anaitwa June ambaye ngato na mambwa. Yes, lakini sasa dogo ni kwamba kuna yule mwanamke ambaye anaitwa Miss Jang na sasa wana mpango basi wa kusepa. Toka kama inakuwa haya. Simu naita hapa na Philip. Siona. Siona ni wewe, siona. Yaani dogo yule alikuwa ni Siona. Tokene. Samani banela ni mimi hapa. Ajushi. Hajushi ni Mr. Kim. Tangujanya. Vipi huko hapo kwenye pool table asema hapana. Kuna baridi hapa wasema niko saa tu. Uko wapi? Si chakopja. Bas niko hapa kwa mpuuzi ambaye anajiita Nyundo. Bali yangu chanda. Yes, kwa hiyo na mimi kama nitampata mwenye ile namba. Jin. Aradeshesse. Sasa unaweza kujua kwamba mwenye ile namba ni nani? Asema ndio lakini. Abaye de kwate. Bado anachunguza chunguza usabu. Si. Anawatengenezea watu namba na nini lakini pia. Tisuame. Hapa alikuta na vitambulisho. Passport pia. De. Ha. Sababu mtule ni kwamba alipotoka kazi pia na huyo mwanamke ambaye alimtengenezea namba kwamba amwandalie passport kwa sababu mwanamke ni kwamba anahitaji kusepa passport mbili au tatu umeona yani passport ya mwanamke lakini pia na passport ya dogo yule ambaye anaitwa June bila msao pia na binti ambaye anaitwa Sioni. Kwa hiyo alimtaka dogo ni kwamba atulie kibonita mzee sasa hivi ameacha kazi ya polisi. Hasa sikini kwamba kitu kimoja siku zote bana wanaume wa kweli ni kwamba wanasubiri kwa kutulia sawa. Kukio. Wacha nikuimbie nyimbo fulani kwanza. Magien ko yangi. Yao, yao. Kamwambia baadhi za nyimbo wewe wenyewe nikichoma na kweli kweli. Anaitwa Kim Sungho. Ame mara mwisho ndo alikuwa anakaa na Lisa Yoni na mpaka sasa mama yake na binti basi ni kwamba yupo nyumbani kwake. Umeona yeye ana mtoto mmoja ambaye ni wa kike ambaye anaitwa Enjo. Mke wake ni kama alishafariki ge. Sasa ni kama kile kitu nakumka. Ah, kichi tamkin ndore. Basi kwa nampiga dogo story. Katika moja na mbili kumfariji. Hili kumfanya chaleni kwamba simkumbuke Lisa Yoni. Anjongo. Sasa anjongo. Mbori tokutokanika kamo. Wewe hapo ni kijana mjanjo sana. Kusije kusahau hilo. Lala. Si. Nakata simu. Sasa Mr. Kimwe. Eiren. Anasema siku ya kesho. Sioni chajushu isu yuko kata. Basi nazana kamba ni kwamba tutampata Sioni. Wakati kule anasema vile huku mama anaangalia tu picha binti yake utotoni. Leo juzi sio mchapakonyo. Anasema nimeisi tu. Kwa sababu kuna mchezo fulani hivi ambao sasa nilikuwa naucheza na Sioni. Kwa hiyo nimeucheza mchezo huo. Naona kabisa kwamba Sioni kesho lazima tumpate. Eh, kesho tutampata. Mchezo gani huo? Anasema utamuomba Sioni akufundishe baadaye, sawa? Ngoja kwanza tujitahidi kama tumpate. Sawa Jushi. Tema na leo jingora mmoja. Anasema ni mchezo ambao Sioni alinifundisha peke yake. Alata ima. Kuna mwongeaji kule ni. Ha, sawa dogo nimekuelewa. Jeku mancha. Basi lala zako sasa. Tumusa. Salute. Haya. Wakati huo. Huyu ndo ule mwanamke. Ambe pia natafutwa na Hante June. Lakini pia huyu ndo yuko na ule dogo. Haya bila kusopia pia na binti ule. Sasa huyu hapa ambaye anaitwa Mr. Nyundo ama Nyundo. Mara mwisho ndo kamba alimtengenezea namba simu mwana mama lakini pia na alipata na kazi ya kutengeneza passport pamoja pia na vitambulisho. Sasa ameleta mzigo. Mzigo hapa. Mama yuko na pesa. Yes, vipi hapo ni sawa? Ah? Basi akachoma mzigo wake namna hiyo. Kumbe jamaa bwana ndio kama amekuja na polisi. Mwana mambo hayo. Yaani polisi ambaye sasa ni wa zamani. Sasa hiyo tena sio polisi mzima ambaye ni Mr. Kim, Kim Sang-ho. Sasa mzee mzima akawa anamfuatilia mwanamke hapa. Ajua wapi anapotokea ama anaenda wapi? Lazima uko anapoenda. Lazima pia ndio Lisa Yoni atakuepo kwa sababu mara mwisho namba ambayo ilitumika ni namba ya mwana mama hapa, namba ambayo Lisa Yoni alitumia kumpigia Jang-ho. Sasa nyamule tena pia anapita mtu kwenye mitaga. Njoo. Hebu simshikari.
kuna ukuta fulani ambao aliuona kwenye ukuta, ni kwamba kulikuwa na michoro fulani fulani, michoro vile nifahamu, akaifananisha na michoro fulani ambao aliona kwenye nyumba mara mwisho ambayo alikuwa pole dogo ambaye anaitwa June. Machela kamcheza, ikabidi aingie kwenye nyumba ama ndani sasa ama kwenye chumba cha huo ukuta. Anakuta watu hapo kweli, hapo kwa kuwepo sasa mwelekeo sasa. Sasa nashukuru. Kama unaenda kuondoka namna hiyo, haru shibarai koya. Basi muda wote tunaweza kuondoka tena sasa hivi hapa. Choyo niga chingyo. Passport mwana mama kaleta. Dogo anampenda sana bibi. Kiroma. Akaambia amka tushe zetu. Kwamba anahitaji kusepa kuna zao nchi zenu. Ante Junior. Hello, ni mimi hapa Ante Juni. Inafresha sana, inafresha kwa kweli. Wewe ni msomsha? Huu ni uwezo wa nani? Nimekuta michoro hapa bana. Mheshimiwa. Amke na mfahamu. Basi nakupatia nafasi ya mwisho. Ngano saa. Wewe ni sjang. Mtu manga. Basi kimbia sasa hivi. Kimbia wezavu, lakini mimi ninachotaka ni huyo mtoto nimpate pamoja na hiyo pesa. Tumeelewana eh? Siku mkaangeng jun kwa yule ulipo. Kwa sababu hakuna mtu yote ambaye anataka hiyo pesa tofauti na mimi. Huyo ni mtoto, hizo pesa ziko zimaliza. Hey! Mzaga sikia. Yes, treni. Shinga. Yaani huni ya treni. Hey! Ni kwenye mitaa kuna treni moja ambayo inapita. Hawako mbali sana na kwenye mitaa. Mwana mambo hayo. Sasa Kim Sang-ho alifuatilia wewe paka kafika hapa. Hapa ndio sehemu ambapo walipo. Ila hapa kuna nyumba tofauti tofauti. Sasa mpaka unajua kwamba ni nyumba ipi ni shughuli. Ila yeye ni kama alisomea ramani akachungulia. Basi kuna kitu macho aliona. Dogo alishaishi kwamba hapo kuna mtu alishaishi yani. Alishaishi kwamba hapo kuna mtu kabidi aike mgongo. Sababu hapa kuna kioo, kwa ukipita kivuli chako kinaonekana. Sasa kama hapa kuna mtu, dogo akampatia signal mwana mama kama hapa kuna mtu. Ghafla mzee anapiga simu naita Mr. Kim. Ndio. Hello. Ajushi jiwe. Ajushi ni mimi hapa Jango. Vipi? Hey, umejua hiyo namba ya simu ilikuwa ni nani? Tumwambiana. Hey, Jango Sumani. Sio namku pesa kampa keta. Sasa nilikuwa na haraka sana mpaka nikawa nimesahau, ila nimempata Elisaoni. Nini? Sasa Jango, ghafla mzee kukoa. Tatizo nini? Ah, sana sana kama ni ukungu. Ukungu umeniingia kwenye koromeo. Ukungu. Tumwa. Sasa Jangwa. Tamacha. Ulikuwa sasa kabisa namna ulivyowaza. Juni. Chatu sisi kwa. Nasema kama tunaenda kumpata Elisaoni muda mrefu. Wapi hapo? Eh. Kuncha. Basi ngoja kwanza. Juni. Nitahakikisha kama umemleta Elisaoni nyumbani. Tumeona. Subiri kidogo. Basi Jangwa kafurahi sana sasa. Akafurahi kweli kweli. Sasa mzee nukamba kasike mchakacho. Kuna mtu ambaye amerusha bakuli hapa kwenye chikio kokio kwenye kama kimepasuka. Kumbe alikuwa ni mtego ambaye alifanya hivyo, alikuwa ni uchali hapa ambaye anaitwa Johnny. Unaona? Ambapo sasa ndo anajua wapi hizo pesa zilipo, pesa ambazo mama yake alimwachia ni pesa za baba yake, ila sasa ndugu yake wa kambo na sasa kaka wa kambo anataka hizo pesa. Umeona, ni pesa za kutosha kweli kweli. Dogo akasoma ramani, alikuwa anakunywa kinywaji fulani hivi kwenye kopo. Mwone hasa mzee akoja kushtuka ile gari ambayo kwa kifuatilia imetoka. Mwana mambo wakati huo Hante June pia yuko mbali huko pana pili. Basi dogo ni kwamba na wewe nyumbani ashe. Hii ni njia ya kuelekea nyumbani. Sasa nakimbia wewe gap. Ah, kuna hii tambo iko hapa. Ambo mara mwisho ni kwamba alishai kutaga hapa. Mara mwisho ni kwamba ilikuwa imeungua. Sasa Kim Sang-ho ni kwamba anafuatilia gari hii. Kumbe dogo bwana kuna kitu macho alishafanya kwenye gari ya mzee mzee pasipo kujua. Na sasa walishakusha kupanda kwenye gari yao, na sasa wanaenda wapi? Yeye suku anapopajua yani. Wapo na Lisioni. Lisioni kazubaa, mawazo ni mengi. Sasa sasa taarifa zimetangazwa katika vyombo vya habari kwamba ni marehemu katika magazeti. Ni wachache sana ambao wanaamini kwamba yapo ni mzima. Ambaye anaamini ni Kim Sang-ho huyu hapa, bila kusahau pia na Hanja Ngu. Yes, vile vile pia na Injo, binti wa huyu hapa ambaye anaitwa Kim Sang-ho. Sasa hapo barabarani kuna mama ni hatari kwa kweli, Miss Jang. Alishakusha kujua kwamba mpuzi hapa ni kwamba anawafuatilia. Sasa ni hapa kwa hapa. Mzee mkubwa anapiga jicho. Kweli anamwona Lisioni. Anaitwa Lisioni. Sioni. Wewe sona, sioni. Che. Wewe una kamera kwa ajili mzima binti anaitwa lakini wapi? Mawazo yake yako mbali kweli kweli. Ni hatari kweli kweli, tena hatari sana. Anyway, yote na wote bado wanazidi kusonga mbele katika sehemu
Basi ambayo itakufuata itakuwa ni episode ya 16. Hii hapa ni 15 bana, ni share page safi hapa mwenye to Love Tears. Hii hapa ni The Skills DJ, The Skills Machine. Karibu sasa. Gregaka 16. Yes, 16 ni 15 ni share hapa.